Na hii hapa ndo moja kati ya video bora kabisa za kufungulia mwaka. Ukimsikiliza kwa makini huyu jamaa, alafu ukafanya vitu ambavyo amevisema hapo, utatoboa mwaka huu. Mwaka 2026 utakuwa ndo mwaka wako wa mafanikio. Umeshindwa kutoka milioni 1 mpaka milioni 7 kama ambavyo ulikuwa umeweka malengo yako kwa mwaka 2025. Nataka nikuonyeshe ulifeli wapi na mwaka 2026 ufanye kitu gani ili uweze kutoboa. Tena asubuhi tu kuanzia Januari mpaka Machi umeshafikia level unayotaka kufika. Iko hivi, watu wengi mna mtindo wa kuweka malengo. Kwa mfano, sasa hivi tayari watu wameshaanza kuweka malengo. Hapo unapomtazama sasa hivi una malengo yako mwaka 2026. Lakini bado hujajiuliza kwa nini mwaka 2025 ulishindwa kutoboa. Na ndio maana hii ni video ya lazima ya kutizama kama kweli unataka kulevel up na kuweza kuwa mbele ya muda. Sasa iko hivi, wengi huwa mnaweka malengo na kuishia hapa. Mnaweka malengo tena mnaambiwa weka malengo makubwa na madogo. Weka malengo makubwa na madogo. Weka malengo ya miaka 10 na ya mwaka mmoja. Vizuri kabisa. Mimi sikatai, nakubali kabisa. Na watu wengine wanashadadia wanasema hakikisha malengo yako yawe ni smart. Malengo yakiwa smart maana yake yanaweza kufikika. Sasa mimi nasema kwamba hii ni process mojawapo tu ya kuweza kufanikiwa kufikia malengo. Kwa mfano ukimsoma mtaalamu wa malengo makubwa ambaye anaitwa Benjamin Hardy anasema kwamba sayansi ya kufikia malengo makubwa unatakiwa usahau kuhusiana na yaliyopita na ufocus zaidi kwenye yale yanayokuja. Na ndio maana sasa kuna process ya hatua 3 ambayo ukizingatia itakusaidia sana kuweza kufanikiwa kwa mwaka 2026. Usiishie kuweka malengo. Kila mtu ana malengo. Ingekuwa kuweka malengo unafanikiwa, kila mtu angefanikiwa na wewe ni shahidi. Umeshindwa kufikia malengo kwa mwaka 2025. Maana yake ni kwamba kuna shida mahali. Na hiyo shida utaitatua kwa kwenda hatua ya pili. Kwamba ulivyoweka malengo ya kutoka milioni 1 kwenda milioni 7, ulikuwa na tabia za milioni 1, ulikuwa na ujuzi wa milioni 1, ulikuwa na imani ya milioni 1, ulikuwa na maarifa ya milioni 1, ulikuwa na marafiki wa milioni 1, ulikuwa na mentor wa milioni 1, ulikuwa na mazingira ya milioni 1, na ukatamani kufikia milioni 7 baada ya mwaka mmoja, lakini ukashindwa kujibadilisha kuwa mtu ambaye ana tabia za milioni 7, ana ujuzi wa milioni 7, ana imani za milioni 7. Maana ni kwamba ukitaka kufanikiwa kutoka milioni 1 mpaka milioni 7 kwa mwezi, kwa mwaka unaokuja, unatakiwa ujuzi wako, tabia zako, imani zako, marafiki, mentor na mazingira vitoke kwa vya milioni 1 viende kwa vya milioni 7 na uanze mara moja kuingia kwenye hiyo quantum leap. Maana yake uanze kuishi kama ni mtu wa milioni 7. Kwa mfano, msanii mchanga anayetamani kuona mafanikio kama Diamond kwa miaka 3 ijayo, maana yake sasa hivi hapa alipo anatakiwa anze kujiuliza Diamond kwa kipindi kile alikuwa anafanya nini? Alikuwa anashinda sana studio, alikuwa halali, anakesha akifanya vitu gani? Hiyo vitu unatakiwa